بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ولا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Tulipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyoyo zetu zilikuwa zafungamana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kila sana wakati, kwa kutekeleza ibada za sala, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusoma Qur'ani, kwa kutoa sadaqat. Almuhimu, kila analofanya mtu moyo wake uko hadhir na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Nyoyo zetu ziwe macho, ziwe hadhir kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila tunalolifanya. Kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika hadithi al-Qudsi kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ya kuwa idha qama al-abdu ila salah, wakati mja atakapokuwa amesimama katika sala, basi aqbala Allahu alayhi biwajhihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlekea mja kama yule kwa dhati yake yote. Sisi nani Mwenyezi Mungu atulekee kwa dhati yake yote? Lakini iko kwa tumesimama mbele yake, Allahu Akbar, na Mwenyezi Mungu hutulekea kwa dhati yake yote, bi maana yuko tayari kutusikiliza. Fa idha iltafata ila ghairihi, binadamu akizunguka kwa uso wake tu kutazama kitu kingine kifanye katika sala, ukatazama hivi, basi Mwenyezi Mungu asema, ibn Adam iltafata ila man huwa khairun lahu minni, huwa amemzungukia mtu ambaye kwamba ni bora kuliko mimi. Wakati akirejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado yuko naye. Akifanya mara ya pili, Mwenyezi Mungu husema hivyo hivyo. Akifanya mara ya tatu, Mwenyezi Mungu naye hugeuka akampatia mgongo wake. Sasa ulama watuambia hii ni dhahir, umezungusha tu uso wako kutazama kando. Mwenyezi Mungu asema nayo, madamu umetazama kando, mimi pia natazama kando. Kwa hivyo wewe uso wako kando na yeye Mwenyezi Mungu yuko kando na wewe, bi maana hataki tena kukusikiliza. Je, yule ambaye moyo wake hata hauko kabisa, yuko katika sala Allahu Akbar, tayari ushaanza safari, umetoka, umeenda, umenunua, umerudi, umeuza, umepata hasara, umepata faida, ukishtuka wewe unatoa asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah. Asema huyu anayesali namna hii ni mfano wa mtu ambaye yuampelekea mtawala mkubwa, mfano gavana ama raisi ama mfalme, ukampelekea vijakazi wazuri warembo, lakini maiti wamekufa. Anamwambia gavana, bana kuna zawadi, nuna amekuletea zawadi gani? Nakuletea vijakazi bana wazuri, waimbaji wenye kufagia, wenye kufua, mwenye utafurahi. Hawa waingize, kuingiza ni tusi zaingize, wako wapi? Ni hawa hapa wakiwa wamekufa. Ndio mfano wewe unayokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kumbe yatoka hapa tu, moyo wako hauko kabisa. Ama yule ambaye kwamba yompelekea mfalme zawadi, lakini kumbe ni zawadi yenyewe ni sanduku nzuri, kasha limepambwa vizuri, ndani empty, hamna chochote. Sasa umpelekea mfalme wewe, baada amekuletea briefcase yako, wewe ingia nao ndani, akifungua briefcase haina chochote. Bi maana sisi wakati tunapofanya lolote baada ya Ramadhani, tutachukua mafundisho ya kwamba nyoyo zetu lazima ziwe na itisali, mafungamano na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote tunalolifanya. Mungu awe hadhir katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hilo, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.